Leo siku ndani ya Madi TV. Lakini naisi mimi alikuwa anamtafuta mimi. Na sijui alifuata nini pale hospitali. Hadi sana, hadi sana. Sara, Sara. Ila mjukuu wangu. Achana na mambo. Achana na mambo kabisa. Na hujui tu ni kiasi gani ambavyo naona mbali. Pata ya kwako. Achana na yangu. Basi bibi nyamaza. Unajua nini kuhusu kifo cha babu yangu, mzee Mansur? Babu vipi? Tuondoke utakula baadaye. Nyumbani kwenu kuna chakula. Uhuru na Garama Zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.